been thinking if you see results in Tokyo and being great internet ilikuwa shocking na nini na kulikuwa na memes everywhere. Lazima Kenya tokuwe creative na to make fun kwa social media, kwa Facebook and Instagram na nini. But lazima tuone at least na a different angle. Kau uli affect your first hand. Maybe you kuna expect a better grade. Hata kwa ulisoma na nini, but you fail. Ukwai kwa depressed. Lazima tukwe hard on your kids. Hata kaa yes, utasuma hata heri hiyo pesa ungetumia somewhere else. Ungenua ng'ombe ule, kuna jokes hata da watamii kwa internet ushaona. Hiyo grade yako yenye umepata, don't let it define you. Kuna watu wengi successful wamekuwa wamefail first. You hear stories za kina Oprah na kina Steve Jobs na nani, they failed at first but they never gave up. Kuna dust yourself and keep trying. So, good luck. The world's your oyster. Kuna mtu mwenye di yake ya chemistry haita mata. Maybe ni atakuwa artist, lazima kuna mtu mwingine atakuwa like photographer, kuna mtu mwingine haita mata, like lazima unacha talent. In Kenya tunafaa kulani, kunacha people's talent. And wazazi mwangalie watu wenu vizuri, ujue look at for things like depression, anaweza kuwa withdrawing from maybe vitu zenye alikuwa anapenda kufanya, na pia kulala pattern yao na eating habits. Unafaa kuangalia na maybe mwapeleke kwa counselors in churches, ama mahosti huwa kuna pesa za counseling na nini, help. Mnaweza msaidia pia, and it's not the end of the world insecure about sister ila manini, because kila mtu anakuenjoy. Unaonekana sijui ni danda heda manini, sio wa kwanza kupata D na sio wa mwisho. Na pia okay, sisemi watu wakose kusoma 2017, candidates msome, na I wish you well and have a happy new year.